Niandika katika ndoto zangu nilisema siku moja nipate bunge la bwana nipige jimu jimu. Ndio huo. Baba una mkono. Alafu mpenzi wangu tunaendana. Wewe tunaendana na wewe. Asubuhi. Wewe hayo mawe sasa unataka kupiga kisogoni au? Mtume. Ende kazi. Shoga. Ana adabu huyo. Mmeo. Kha. Nikutaje. Wewe usinitafute balaa alama ya kifo. Mmeo sinakuuliza. Sio. Sio mtoto wa njomba huyo. Naomba funguo. Uko juu pale mtoto wa njomba yule binamu bwana. Yule binamu. Mimi nakuwa umefungua. Ah, si ndio binamu ninakaa naye mimi. Na nilishambia usione tumbo. Kula kwangu. Sitishane hizo nyama hata kule sambusa zima umesikia. Unasemaje wewe? Hiyo nyama tu. Wewe kitakuta kitu wewe. Makonde hii da kuna hao na wengine. Wewe. Tu. Wewe nenda zako nyama hizo. Mtume nyinyi tumetikwa. Wewe kijana. Tumemwamati. Nda. Mke wangu wewe. Nani? Wewe si nishakwambia Jonah.